Uamuzi wao na uteuzi wao watengue. Sisi tunamtaka mbunge kutoka Ruvuma kwa sababu hivyo. Lakini kama wanaonekana kiundugu au kuongana wanawake sisi hawala fulani, hatutaki hivyo. Basi kama mtu anaonekana kama hana hawala huko juu, basi hata kwa kiongozi kama kwa mtindo wenyewe huo. Yaani bila kuwa hawala wewe wa mtu basi wewe utapata cheo. Sasa utakuwa na wanawake wangapi? Wale wa kuhonge wewe.